Wewe bro umebeba hii bana, shida ni nini? Shida ni nini tena? Shida ni Rosy ameniwacha. Rosy alikuwa bibi yangu. Rosy kwa sababu hali ilikuwa ngumu ya hapa na kule, Rosy akatafuta kazi majuu. Akaenda. Rosy kufika majuu tunakonga tukiongea na yeye video call. Tunakonga tukitext, tunaongea pale inbox. Mpaka ikafika mahali Rosy akaniambia narudi Kenya. Na mimi nikafurahi sana. Na akaniambia anakuja na mbinu mbili. Anakuja kuniona na kuona wazazi wake. Rosy alifika Kenya poa, but shida ilitokea mahali pamoja. Bali shida ilitokea ni Rosy after kufika Kenya. Kuna video yake fulani ilianza kuenda viral, ilianza kutrend. Rosy akakuwa nika mbunge. Design mpaka anaona mimi kijana wa ghetto simfai. Akanizimia simu. So according to you, video ndio ilifanya uachwe ama? Mimi naona tu hivyo kwa sababu kama kwa majuu na kuja huku Kenya tulikuwa tunaongea poa, tunacheka poa, hadi amenipiga video call akicheka. In fact alinitumia dao mbili, akiniambia hiyo nijishikilie nayo. But amefika Kenya, video fulani kafanya akakuwa nikani celeb. Video gani alikuwa na Mwarabu pale kwa airport ama? Hiyo yenye alikuwa na wazungu, na watoto wa wazungu na huyo Mwarabu. Hiyo video imetrend na hapo ndo malilifika Rosy akazima simu. Na akaninyamazia kabisa, sijui mali yako.